think you can hurt. What's up, everybody? Welcome to another episode of East Meets West. And that's the gang. Come on, just subscribe. Let's go, please. Smash your key to manze, ni free. Yani kwa hapo chini, ni red. Na inadai kugeuka ikuwe gray. Kala yako original ni gray, lakini usiache ikiwa red. Sawa. Yeah, and today we're gonna be talking about our first day in uni. Slash, guys have been asking to limit aje. Sasa, and this video is also courtesy of Riara University. That's where all of us, up on the birthplace of East Mitsuas, that's where we all link up. Sasa, so to Anzena Dominic. Dom, how was your first day of uni? My first day? Yeah. I can say my first day was fun. But not fun because I'm sending it under uni and it's true. Youth of today, nobody liked me. Everybody in this school did not like me. Kadanga race mo kweli. Na mi am not a hero. Miss Kona, I know hero. Yeah, I didn't hit, but you don't look jam. Sami no na kijana na talk uko na bro. Bro, sasa unataka tuweka. Dominic alikuja. Okay, no, let's give him his props. Dom alikuja day one uni. Na kusema kweli yenyewe alikuwa na confidence. Alikuwa na confidence. Na wasupa naye alikuwa mwachota. Wasupa alikuwa mwachota. Unajua, sisi tulikuwa tumekaa huko sana, tulikuwa tumezoea. Tukashazoea. Eh, ka pressure. Baada ya Dom alikuja akaleta chaos. Chaos. But for me it was fun. Meeting this, I didn't know anybody. I didn't know nobody except Laura. Yeah, same for all of us. Because Laura is the one person we came with. Yo, go to our west side. Yeah, you know what I'm saying? Group of girls. But for me, my first day in university was, it was fun experiencing getting to know people. And that's the reason we're here today, Katsiobria University, East meets West. It was fun. I can't say that it was bad, but the thing I wish is that I got to impact more than I did. Hey, my brother. I feel like holy. So get my you put it in my mouth. So get my message. Impact. Impact. But because of that particular day, I got to meet you know this family here. So. But me, I wasn't your friend, Badu. You don't go pile it with me. No, pay attention. Badu. Hi, me, Ango, I feel like, nearly kwa culture shock. I won't lie for a fact. Jusa, una jowe toka a public school. I never expected to. Hey, manzu, una pale wa shalu kwa na skuma whips. Sahau, kuna kijana wetu fulani alikuwa na gari ingine ya green. Anakupia yale kwa na tufungulia. Biodi chini, hapo wako tu na bebe. Ah, lakini ni after maze. Huwa kwa years kwa a few months. Yeah. Nani? Domino. Sinasema Domino. Ah, gari ya green. Sinisoso. So I'll say it was a bit of a culture shock for me because kusema tu kweli mimi nilijoin ni ara juu ya mate. Acha mimi niseme tu kweli. Mko na tembe na nini? Eh, 33. There you go. 33 ya makasi. Pia mimi nilikuwa na shofa. Lakini shofa yangu ilikuwa na wase 13. Ulikuwa na pea tu lift. Nilikuwa na shofa. Wake up. So, I feel like the only person I knew was Sasha.
But me and Sasha tuli meet 2018 to 2008. Your story. Yeah, sawa. Sawa, can be friend zone. Eh, can be so. So 2008. Sasa akakwambia. Ndio. Sasa akakwambia. Akaniambia zini. Haya, so 2008 akani friend zone. So akipoongea hapa, we were not we were not high school. You are kwa mfano acquaintances. Yeah. Eh. Sasa ndo tukakuja tena kwa makoja. Sasa ni wa home na mimi ni wa home. Tukareconnect. Eh, but ilikuwa hey, for me it was fun. I feel like it was really fun because ikizungu saini kwa nayo. Kasi imetoka. Kina sashivi. Eh, ikizungu kasi riara. Eh. Sasa tungekuwa mnaninao mwanchoka. Mwanchoka. Mwanchoka kuja ubanje na mimi hapa. Piga hapo subscribe. So it was really fun and ilikuwa poa unajua. Then I remember the first friend I met nilimake was Stan. Na Stan tulikuwa mimi na Sasha tumeshuka kwa mat. Alafu tumeona boy boy fulani tu ametembea hapo. Like so huko. Hapo sauti. Hapo sauti. Eh, tukasema kwa sababu hapo kwa daro yetu. Eh, ndio sasa tukaa mwanzo tuko kwa hii same class hivyo ndio tukakuwa friends na Stan. Tusi wote tukawa matatu life man. First day yangu mimi come square kwanza only come only you did the orientation very come sharp like I just don't know orientation pale ni shot. I already filled in nisha malizana na admission, so I was done for the day and come to come free lunch. Free lunch ilikuambia ilikuwa kuku, wasema ati yeye hatukukula kuku chuo yetu, ilikuwa kuku. So na chipo. Lunch ndio nika make. I think nili make friend wangu wa kwanza up during that time. Yeah. Remember kwanza alikuwa? Exactly. Ilikuwa nga mudi gani? You remember? Ah, yeah. What? Yeah. Remember? Mimi my first day university. Mimi nili miss by the way orientation. Miss kwa orientation. Lakini tulikuwa sisi tulimiss. Tuli meet the same day. Tulijana the same same eh? Ilikuwa ile class ya Gladys accounting. Mimi nilikuwa kwa Kiadaro. Yeah, it was accounting. Yeah, mimi nilikamka ni Kiadaro. Lakini my first friend kumake ilikuwa T1. Tevin ya alicheki, umse ni mkuli, kama nikisho hono. So tukaenda form ingine naoma, lakini kids wanasikiza, so yeah. It was actually a very nice day. Experience, yeah? Yeah. My first day was lit. Sashes? Come on, my first day was scary, of course. Nimeingia hapo kwa hall. Hizi ilikuwa huko, G13, nama kwa G15. G15. Sashes, huko meiba mba. Vile nilimkuamilia na kuamilia hivi. Alikuwa nafuataona na hivi tunaelewa. You know when you get to a place, to a foreign place, and you see one familiar face. That's the person you stick with the familiar instead of having to get to make new friends. Hata mimi nilikuwa orientation kama close. Umenikumbuka? Meramini juice. Eh? Joko introduce kama denge nini nani? Nani? Skill. Wale acha nikwambie. Star Wars ni mtu ameintroduce kwa kila kitu. Star niambie. Star Wars ni shamba. Ni ndio introduce kwa nani? Sisa kina nani? Na nani kina mbona tunaonyeshana sasa? Like tulikuwa tuna Sasha, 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 Mickey babe. Mabesta wako wa kwanza like. Mabesta wangu wa kwanza si ilikuwa ni kwa orientation. Nani? Jody.
So unajua sisi saa mimi niliingia orientation ndo nikashika at least vijana wawili watatu na siku ya ati huku nikiingia so it wasn't that bad, it was a good experience. Nzuri Riara wasn't at a big big universe full of people, so it was quite comfortable. So plus guys were friendly, kila mtu ako tu shughuli yake, na unajua uni kila mtu ako tu kivyake, unaingia daro unapiga shughuli yako na vamos, unaona. Ukitaka kuchilchil uangalia angalia mafresha hiyo ni kwa si mbaya. But it was nice even now how like of course for once we got una pimia tu nini nini. Yeah. Tukika ile okay. So sasa ilikuwa how we linked up. So vile tulikuja ku link up was how mimi nilijua Cecil through Stan. Si. Nikajua na form lipo. Yo, that's one credit that you should give him for sure. That's one credit that you should give him. Yeah. Who else? Obviously uko na jua Sasha already. Sasha niko na mjua already. Dom nilikuja kumjua. Ah, Dom, yeah, six classes. Yeah. Like Dom nilimjua through another. Yeah, but pia Dom through class. But then when you were Dom through Lulu. Dom alikuanga mtu mmoja ukishare class na Dom yani. Hey. Hey, wala ungeita. Unachoka. Hey, ungechoka. Kuchoka aje. Oh, je, what's one? Hey. Dom alikuwa upset. Tena aje na lecture. Lecture anamwambia this is the truth. Ah, no. Asema he smells me like this. Ngemrushia bado mone. Mtoboe hapa. Sasa tunataka kuenda basi Dom, excuse, but you know when you said this and this, una catches yetakuita sana madam. But sir, oh gosh. Lakini nakupea maneno zingine. Ukishaona tu mkono wa Dominic imeinuka, unajua. You know what I'm saying? Na it's good, it's good to ask questions. Alafu na Ismith was the first person. Ismith was in the beginning, it was supposed to be me and Dom. In the beginning. So at first Ismith was the first. So in the beginning it was me and Dom. So the first person I reached out to was Dom. And I was like, hey manze, because at that time I wasn't in school because of some reasons. And I was like, instead of staying home and doing nothing, YouTube would be the best avenue. So mtu wa kwanza nikareach out ni Dom. Nikafikiria East meets West. Juu mimi nimetoka East, Dom ametoka West. But then nika notice kiwa tu si wawili tabo. You needed the sauce that is the rest of us. Sweat it tabo. So the second person I kenda nikauliza was Sasha. Actually Sasha was a guest on the first one. Wewe mzee story yangu. Unaona sema story yangu. Oh, pole. So hey kakwa hivyo. So by the first person to join Dominic, the last person to join Cecil. Cecil lakini sasa ndo ali. Ani? Cecil ndo alikam na pressure because so for the perfect. By this Cecil ndo alikuwa cherry. Yeah. Cherry the cherry. Cecil was the last person to join. Cecil was the last person to join because we had done episodes before, but we got my feeling like what I said. I think. Na mbona mliamua kunileta East Meets West? Tell my English is a sego. Mbona mliamua kukuleta East Meets West? I feel like ilikuwa imefika place yenyewe. As in ilikuwa imejana ma. Okay, let me say this. Ilikuwa imejana ma warembo pia. Na ma cool kid. Let's put it like that. So ili need to say was streets yani. Ili. Eh, was it good? Ili wewe need to say was streets yani same real una get. Eh, msio wa mtaa mtaa hivi. So the closest person ilikuwa na own kwa realest una get. Like the only person sana ni need. Abuse ikakuwa sasa sana. Sasa lakini kujana ni sisi danganya kujana ni cream. And he had a cherry on the cake. Kila msame. Leo nika unakonda na mikuwa hako. Mbaya. Mbaya sana. Mbaya, mbaya. And then that's how. Mbaya uki jana tujona. East meets West. Oh, Ray alikuja. Baide Ray yake. Ray yake ni kwenye panels. Aya, sawa. Only join aja East meets West. Napenda umeskip jina angu kwa iyo nini. Iyo kono. Nakumbuka. You what you remember? Nakumbuka nilikuwa nga nimeka kwa garden. Nilikuwa nga mamapo. Iyo garden tutuwa nga piga mamapo.
Likuanga kwa 2017. Kwa kama mkanisho, life imekuchapa. No, I disagree with you. Unataka ideas za what's next, yani kusha madade kusa. Unataka kujua what's next. Actually, kuna vile tunaweza ungana mkono. Perform. YouTube channel. Aya, mnacheka ni kama cup. No cup, bro. Aya, kanishole niko na hatuna vitu. Yeye ndo alikamea idea. Nikamshow, bro, kitu yote unataka mimi na support. Yeah. Kaunganisha team. Hapo kwa team ni cup like. But bro, score kwanza na msao kwanza. Ah, wewe ulikuwa kwa nne. I'm going to go to the next one. And you sasa anadai kupatiana hiyo flavor out there kusema yo we want to do something on YouTube and everything. So mimi nikafuata tu wa say you meeting. Kumbe milioni nikakuja kwa the best. Sikia rele na kuja na kwa you already know it. Yeah man. Yes this way. Watu kwenda mali na Jane wetu. Party crashes but wanna make it party to a party. We are the real party crash. We are glad you're here. Come on, Sasha. Thanks for coming. Let's go. For me, niko make up a gari my friend, Noni. So tume chill, Bobby akakam, akaniambia Bobby na Ibra wakakuja. Ibra. Big shout out to Ibra by the way, big shout. Bobby na Ibra akakam, Bobby akaniambia, "Hey, say I'm trying I want to start a YouTube channel." Kwa shule ni mtu wa gani? Watu ni mambo ya gani unaona ni wasafi? Wa hot. Unaona ni kwa sababu tuko hapa. Anaweza fanya watu wa watch channel yangu. Nikamwambia sawa, si tukapeana suggestions, akaniambia list yake, tukafanya vetting, akaniambia sawa, fanya hivi, tuna shoot Saturday. Kama uingie kwa video moja, kama guest. Sasa hiyo ndio the first video. Kumbe Sasha alikuwa na dalili mimi ni hot. Ashara. Wewe uko kwa list huko. So ulishinda. The first video, this thing was not even supposed to have girls. The first video we ever did was a smash up pass. Then we diarist smash up pass. Yeah. That was the first video to ever be recorded. By the man, you remember zona fuck watch your video ya kwanza. Ilikuwa nini? Mimi unaja mimi tu ile tu round zangu. Minding my own business. Lifting weights everywhere. Tembea tu na kijana wangu pale leo grama deno. Natembea tu round vizuri tunaenda cafe base. Unajua kila shule leo mko na base yako ya utuli. Na base kijana naona kijana na matuta anakuja mjio. Sema hey. How can you disappoint me like that? Omera, what is you mean? Kasa sisi mtafadhali. Kuna hii idea niko nayo. Kama ujangu, mimi unajua mimi nakuwa mtu mshy back then, lakini siku hizi confidence iko mbaya. 101. I appreciate by the way umenisaidia confidence yangu ipande by the way, give that to. Sasa chest iko hapa mbele. Iko ni kwa chest. Master host na MC. Hey! And to be honest, the journey so far has been amazing. It's been the best. And I believe everything happens for us. Like for us, all of us to be in that school, like to link up like that. God said. And you see, it's not even that. That's why I feel like you guys out there, if you give Riara a try, because man, like it's me to us, this family started there on get and. We've done a lot, man. You know, like how Sam naturally is of it. That's a good cut short. Unashindani ningapi uko? Eh, mawasiliano. Ni music cool. Unashindani ningapi? Ni kapo. Lakini ni two. Team. Okay, team. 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 Team.
10 team. So she's master sound engineer. Kusema tu kweli, Riara is a place to be. Like this whole family started there, yeah. And there's so much more. Tumekuwa kwa gazeti, tumekuwa kwa TV, tumekuwa kwa radio. Yani, glory goes to God. What yani. Is a noun? Hey, if you haven't watched that, go watch our show. A group of fish is called a school of fish. Anyway, those are episodes. Those are episodes that we've done. Sasa, check them out. We were on the quiz show, Switch TV. Check that out. Sasa, follow IG and show much love. Sasa, for more details about Riara, you can follow them on their Instagram. They also have a YouTube page. And if you have any other questions, you can reach out to us. We will direct you to the right places. Sasa, thank you. Thank you so much. It's been East Meets. That's a game. Till next time.